watu wangu ni DJ Bunduki, your number one DJ kama kawaida nikiwa na Vincent Cross aka the Promo Lord. Na kwa wale wapenzi wa reggae music mazia tutakuwa tunaletea vitu moto moto kama kawaida kwa wale wanaelewa mazia tutakuwa tunawapigia vitu zinaitwa kama roots. One drop. Alafu tunamalizia na dance routines ama vipi mazee? Yeah man. Broke off your back, broke off your back, broke off your, broke off your, broke off your back. Kwa hiyo tupatane hapa ndani kila Jumamosi kuanzia saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Kabooom. Ruga dum dum digi digi ding ding dum dum. This is the Jammin Reggae Show ndani ya Raia TV, pamoja tufurahie. Kabooom. Ba ba ba. Nobody can stop the reggae. Nobody.